Mambo ni mengi, muda ni mchache, naweza nikasema hivyo. Sasa kwa taarifa ambayo nilionayo kwa siku ya leo ni kutokana na sakata la uwanja kwa upande wa klabu ya Simba. Hapa tunasema kwamba kuna Jerut, lakini pia hapa kuna Mo Dewji. Sasa mpaka sasa hivi kwa taarifa tu za ndani ni kwamba hatua hiyo imekuwa ni ngumu zaidi. Nini hasa ambacho kinaendelea kwenye sakata hili utakwenda kufahamu hapa, lakini kabla sija kupatia taarifa hii kiundani zaidi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Ndani ya klabu ya Simba kumeibuka mvutano mkubwa unaohusu suala la ujenzi wa uwanja mpya wa kisasa baada ya wawekezaji wawili wakubwa ndani ya klabu hiyo kuonekana kuwa na mipango tofauti kuhusu nani aanze ujenzi huo. Taarifa zinaeleza kuwa mvutano huo unawahusisha kwenye upande wa wadhamini ndani ya klabu hiyo, lakini pia kupitia kampuni ya Jerut Investment pamoja na mwekezaji mkuu ndani ya klabu ya Simba Mohamed Dewji. Kwa mujibu wa taarifa zinazozunguka ndani ya klabu, kampuni ya Jerut imekuwa na mpango wa kujenga uwanja wa kisasa kwa ajili ya klabu ya Simba, ikiwa ni sehemu pia ya makubaliano walioingia nao mkataba wao wa udhamini wa jezi wa timu hiyo. Kupitia makubaliano hayo, Jerut walionyesha nia ya kuwekeza zaidi katika miundombinu ya klabu, ikiwemo ujenzi wa uwanja ambao ungeweza kuwa moja ya miradi mikubwa katika historia ya klabu ya Simba. Hata hivyo, wakati Jerut wakijiandaa kuanza mchakato huo, upande wa mwekezaji Mohamed Dewji nao umeonekana kuwa na mpango wa kuanza ujenzi wa uwanja kupitia uwekezaji wao. Hali hii imepelekea kuwepo kwa sintofahamu ndani ya klabu, kwani sasa kuna mipango miwili tofauti ya ujenzi wa viwanja viwili. Kwa upande wa Jerut, wao wameendelea kusisitiza kuwa wana haki ya kuanza ujenzi huo kutokana na makubaliano ya mkataba ulioingia na klabu. Lakini kwa upande mwingine, mwekezaji ambaye ni Mo Dewji naye ana nia ya kuanza ujenzi wa uwanja wa kisasa kwa ajili ya klabu hiyo, jambo ambalo limefanya uongozi wa Simba kujikuta hali ngumu ya kufanya maamuzi. Kutokana na hali hiyo, mchakato wa kuanza ujenzi wa uwanja kwa sasa umesimama. Imeelezwa kuwa uongozi wa Simba uliwahi kupendekeza suluhisho la kati, yani kuondoa mgogoro huo. Yani pendekezo ambalo lilikuwa nao ni kwamba mmoja wa wawekezaji aanze ujenzi wa uwanja, baada ya kufika hatua fulani mwekezaji mwingine aendelee na maendeleo ya mradi huo. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kuwa pendekezo hilo limeonekana kuwa gumu kukubalika kwa pande zote mbili, kwani kila upande unaonekana kuwa na mipango yake maalum kuhusu namna ya kuendesha mradi huo. Kutokana na mvutano huo kuonekana kuanza kuathiri mchakato mzima wa maendeleo ya klabu, baadhi ya viongozi wa ndani wa klabu ya Simba wamefikisha swala hilo katika ngazi ya juu zaidi, yani katika upande wa sekta ya michezo. Inaelezwa kuwa maafisa wa serikali wanaohusika na masuala ya michezo tayari wameanza kufuatilia kwa karibu mgogoro huo ili kuhakikisha suluhisho linapatikana. Maafisa hao wanadaiwa kushauri uongozi wa klabu ya Simba kutumia mamlaka yao kisheria na kiutawala ili kufanya maamuzi yatakayomaliza sintofahamu hiyo ili kuruhusu maendeleo ya mradi huo. Kwa muda mrefu mashabiki wa klabu ya Simba wamekuwa wakitamani zaidi kuona klabu yao inapata uwanja wa kisasa utakaokuwa mali ya klabu yenyewe, ambao uwanja huo unatarajiwa kuwa na manufaa makubwa ndani ya klabu ya Simba, yani kuongeza mapato, lakini pia kuimarisha miundombinu ya soka. Sakata hili la ujenzi wa uwanja linaonyesha jinsi gani uwekezaji mkubwa ndani ya klabu ya Simba unavyoleta changamoto mpya katika kufanya maamuzi ya kimkakati. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunasubiri tu nini hasa ambapo suluhisho litatokea baada ya taarifa hizi.